Usisahau kushare, kusubscribe na kulike. Hapa ni kata ya Mwabaruhi wilayani Sengerema. Eneo ilipo hospitali ya wilaya. Katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya sikukuu za muungano, Mheshimiwa mkuu wa wilaya Sengerema Sinyi Ngaga kwa kushirikiana na meneja mhifadhi wakara wa huduma za misitu wilayani Sengerema wameongoza zoezi la upandaji miti katika eneo hili la hospitali ya wilaya. Zoezi hili limefanikisha upandaji wa miti ipatayo 800 ya vivuri na limetanguliwa na usafi wa mazingira yanayozunguka hospitali hii ya wilaya. Watumishi wa kada mbalimbali kutoka halmashauri hii ya wilaya Sengerema wameshiriki katika zoezi la usafi wa mazingira na upandaji wa miti kuelekea kilele cha maadhimisho ya sikukuu za muungano tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2024. Wanajua hili zoezi tusingeweza kufanikiwa kabisa kutokana na hali ya hewa. Manake mpaka saa 10 nafikiri tulikuwa na mvua asubuhi, lakini baadaye kwenye 11 ikakata alafu ikarudi tena, lakini baadaye ikawa imeendelea. Tumekusanyika asubuhi ya leo ikiwa ni muendelezo wa shughuli ambazo zinatakiwa zifanyike kuelekea kilele cha siku ya muungano. Wote tunatambua ya kwamba nchi yetu inasherekea au inaelekea kusherekea miaka 60 ya muungano wa nchi yetu, ya kwa maana ya Tanganyika na Zanzibar kuform tukapata mpaka Tanzania. Mnajua tuliungana tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 64, kwa hiyo mwaka huu tunatimiza miaka 60. Kwa hiyo kuelekea kilele cha siku ya muungano hiyo tarehe 26 mwezi wa 4, serikali imetoa maelekezo kupitia wizara yetu ya TAMISEMI. Tumepewa activity ambazo tunazifanya au shughuli ambazo tunatakiwa tuzifanye katika taifa zima, ni kwa maana ya nchi yetu yote, ili kutuunganisha na kutufanya tuwe kitu kimoja. Kwa mara ya kwanza juzi tarehe 22 ilitoka ratiba tuwe na dua pamoja na sala ambazo mliona zilifanyika katika maeneo mbalimbali, na kwetu tulisema tuwakilishwe katika vyuo vyetu pamoja na taasisi na shule na nini huko watuwakilishe, lakini kwa maeneo mengine walifanya kwenye viwanja vya wazi, lakini tulianza kwa dua na sala. Lakini pia tukapewa leo, siku ya leo, nchi nzima tuitumie siku ya leo kwa ajili ya kupanda miti, na ndio maana mmeona tuko hapa. Kwa hiyo tuna ratiba kwa leo kwa ajili ya kupanda miti, lakini baada ya hapa tena kesho kuna jukumu jingine, ratiba imetoka, lakini kubwa zaidi ni tarehe 25 pale saa 3 ya usiku tutakuwa katika kiwanja cha wazi pale, inawezekana ikawa stendi ndogo kwa ajili ya kukaa pale. Sasa tutasikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo ataitoa kwa wananchi wote ili waweze kumsikiliza na kuelewa nini kinaendelea, hatima nchi yetu na nini. Tutamsikiliza rais wetu nini atatuambia, anataka kuhutubia Watanzania wote. Na hii imetumika kipindi hiki, sherehe hizi zimekuwa na utofauti wake, zimekuwa na kiupekee kabisa, kwa sababu tunaona tunaenda kusherekea miaka 60. Na miaka 60 si haba, ni umri wa mtu mstaafu huyo, si ndio? Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia kuwa na muungano wa miaka 60. Yeye mnajaribu, unaangalia tu unaona watu wengine wanataka kuungana siku mbili siku tatu tayari wanakuwa wameshafanya nini? Wameshagombana au wameachana. Wao wanataka kujua, angalia vikundi vyetu tunavyoviunda. Yaani wanatoka katika jamii moja tu kidogo. Kwa hiyo ukiongelea muungano wa nchi sio swala dogo, ni swala ambalo ni kubwa sana. Kwa hiyo utaona, kwa hiyo hii inatuonyesha nchi yetu na kiwango kikubwa cha uvumilivu na kuweza kuhimiliana, kwa sababu unapotokea kwenye muungano wote ule tunaelewa lazima changamoto zitafanya nini? Zitakuwepo. Sasa ishu kubwa ni changamoto zinatatuliwaje? Ishu kubwa ni kuweza kuhimiliana. Kwa hiyo tunasherehekea miaka 60 kwa maana tunaona kwamba muungano wetu umetufanya bado tuko wamoja. Sisi mimi siwezi ngajiita Mtanganyika, kwanza toki naweza nikasahau. Mimi ukiniuliza hata wewe nikikuuliza utasema ni Mtanzania, kwamba tumebeba ile zana ya Tanzania wetu, tumeibeba sana na ndio kielelezo nafikiri, na ndio sababu kubwa imetufanya mpaka sasa hivi tunaendelea wote kuwa wamoja na kusherehekea kwa pamoja. Kwa mimi niwashukuru nyinyi nyote ambao mmeshiriki zoezi hili asubuhi ya leo, kwa sababu pamoja na kwamba tumetimiza matakwa ya maelekezo ambayo tumepewa, lakini wote tunatambua umuhimu wa kupanda miti. Tumekuwa tukisikia serikali mara zote, Mheshimiwa makamu wa rais, rais mwenyewe, waziri wetu wa TAMISEMI, waziri wa mazingira, wote wamekuwa wakitusisitiza sana tupande miti, ili pia tunajua inatusaidia pia kuepukana au kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Na tumeona maelekezo ya serikali kwa wilaya huwa tunatakiwa tusipande miti chini ya 1,500,000 mpaka 2,000,000 kwa mwaka. Na kwa muendelezo tulionao sisi kupitia TFS2, kama mtakumbuka kwenye sherehe za muungano
na zilikuwa sherehe za uhuru. Mwaka juzi tulitoka na azimio ya kwamba TFS waanzishe kitalu katika halmashauri yetu ya Sengerema, kwa sababu katika wilaya yetu mara kwanza tulikuwa tunatoa Geita, tulikuwa tunatoa Mwanza, lakini hilo limefanyika. Ukienda pale halmashauri sasa hivi unaona kuna kitalu chetu, japo hatujafikia kuzalisha miche mingi, lakini 200,000 si haba. Maana yake ukichukua 200,000 ya TFS afu kaunganisha na taasisi nyingine Buhindi na nini, unaona kabisa tunafikia yale malengo ambayo yanakuwa yamekusudiwa. Kwa mimi nawashukuruni sana, na hata leo hapa kilichofanyika wote mnatambua tuko katika eneo hili la hospitali yetu ya wilaya kwa sasa hivi, japo tunafuatilia iweze ipande hiyo hazi kabisa na kila kitu. Tuna hospitali yetu sasa hii ya wilaya ya Mwabaluyu ambayo tuko nayo, wote tunajua mara kwanza tulikuwa hatuna, kwao ni hospitali mpya. Kwao na ndio maana sasa tumeamua tuje tupande hapa miti. Na kwa leo tu tumepanda miti 800, sio kazi ndogo, ni kazi kubwa. Kwao nitoe tu rai kwa wote, hii miti tukisiwachie wenzetu hospitali, hii ni hospitali yetu, si ndio? Hii ni hospitali yetu, ni eneo letu. Kwa kila mmoja ana jukumu la kufuatilia. Tunajua madaktari waliopo hapa na uongozi uliopo hapa, DMO na wenzake, mkurugenzi, ofisi ya mazingira watatusaidia kuisimamia kuhakikisha miche inakwenda. Lakini tusiwaachie wenyewe peke yetu. Hata sisi jicho letu, uongozi wa kata tunao hapa, iwe ni sehemu ya kufuatilia hii kazi tuliyoifanya leo. Je, inaenda kuzaa matunda yale ambayo tumeyakusudia? Kwa hili niwe jukumu letu sisi wote, ili kuhakikisha kile tulichokipanda na ile tija ambayo imekusudiwa basi iweze kufikiwa. Leo tarehe 24 mwezi wa 4 2024 sisi kama TFS tumeshiriki kuelekea miaka 60 ya muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar ambao tunapata Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama TFS tumeshiriki kamilifu katika zoezi hili la kufanya usafi katika hospitali ya Sengerema hapa eneo la Mwabaluyu, pamoja na kupanda miti takriban 800 ya kivuli kwenye eneo hili. Kama tunafahamu, tumeshiriki kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wa muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Maadhimisho yetu tumelenga hasa kufanya usafi katika shughuli za kijamii katika eneo hili la hospitali, pamoja na kupanda miti 800 ya kivuli. Kwa kama TFS ni mwendelezo wa kupanda miti katika maeneo haya, kulinda mazingira, kutunza vyanzo vya maji na kuhakikisha mfumo wa ekolojia unakuwa himilivu kwa maendeleo endelevu. Kwa mwaka huu wa fedha TFS inatarajia kupanda miche takriban 200,000. Kwa hiyo tunaendelea, tumeshafikisha miche 195,000. Kwa kukamilika kwa mwaka huu tutakuwa tumekamilisha miche yetu 200,000, ambapo miche hiyo tumetoa bure katika taasisi za serikali, taasisi binafsi kwa wananchi. Lengo ni kupendezesha mandhari na kulinda mazingira. Nikiripoti kutoka eneo hili la hospitali ya wilaya Sengerema, mimi ni Peter Maresa wa Mwanamteori Media. Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.